kutoka hivi. Jambo la kwanza, hii safari yetu ya kukuja Nyanza. Jana tulikuwa Migori, leo tuko Nyamira, kesho tunaenda Siaya na kesho kutwa Homa Bay. Hii safari yetu, tangu Mungu atengeneze dunia, tangu Mungu atengeneze Kenya kama inchi, hakuna siku rais alitoka hapa Nyanza. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Safari hii tuko na nafasi ya kupata rais ambaye anatoka Nyanza region. Lakini ile kitu ambaye itafanya tushinde ni turnout yetu. Vile tutajitokeza kama watu wa Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Kisubu, Siaya na kadhalika. Na paka huko viziwa huko ndani ya Lake Victoria. Tukijitokeza kwa wengi, tufanye vile wenzetu walifanya last election ya kumira kumira, tutashinda uchaguzi na 70% buga kikubali. Jambo la pili, mtajitokeza? Wangapi wanajitokeza nione kwa mkono? Na wakizini wengi, wakijitokeza uchaguzi itaisha, I'm telling you. Jambo la pili, jana nimesikia William Ruto akiongea mengi. Mimi nataka kusema hivi, mtu ambaye ako kwa ofisi ya deputy president na amekaa kwa hiyo ofisi mwaka 9 hafai kutoa ahadi. Inafaa ambie wananchi ile kazi amefanya miaka hiyo 9 yote. Ahadi juu ya ahadi. Unasema nitafanya, mbona usifanya sasa hivi uko ofisini? Yeye ni muongo ama si muongo? Shetani ashi anatoa ahadi za uongo. Anasema ati atafanya hii, nitatoa pesa hii, na hajasema hiyo pesa atapata wapi. Yeye ameongea juu ya mambo mawili peke yake, na nimeona wakati anaongea juu ya hizo mambo mawili karibu machozi ingie kwa macho yake. Ameongea juu ya mambo ya fertilizer, ati serikali imetoa mambo ya subsidy ya fertilizer. Hiyo alikuwa nakula, sasa analia kwa ile kitu ambayo alikula. Na pia alilia factory ingine wakina waziri Matiangi wametengeneza huko ya kutengeneza bunduki. Hiyo pia yeye ndo alikuwa anauzia serikali bunduki. Hizo mbili ndio naona amelia juu yake sana. Yeye ni mvisadi sio mvisadi? Ya mwisho, shida ambaye wa Kenya wako naye ambaye imeharibu inchi ni shida ya ufisadi. Mumesikia jana William Ruto akitaja popote kuhusu ufisadi? Hajaongea juu yake. Hiyo inamaanisha kwa serikali yake ufisadi itakuwa jambo la kawaida. Hata naibu wake Rigathi Gachagua amesema akichaguliwa kitu ya kwanza atafanya ni kufungua ile pesa ya ufisadi ambayo serikali ilimfungia kwa account zake. Ati hizo pesa ndio atatoa ajenge nyumba ya kupatia wa mama uji. Simulisikia anasema hivyo? Hawa watu mpango yao ni kupora hii nchi. Hawana mpango nyingine. Lazima tujichunge na hawa na tuhakikishe ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais ni nani? Rais ni nani?